Mwanga likalo mangalikuwa mitimi ya andu. Au kuwa nadanganya. Ni ukweli. Kukuwa na uongozi inasaidia watu. Mimi nimeona sema ambazo wamekuwa na rais, mambo yao iko sawa sawa. Mambo ya miundo mizingi, barabara, maji, hata mashule yako uweze pata mashule ya matope. Watu wako na maji, watoto wanapewa pasari, na wako na kazi. Kazi ya serikali ikipatikana, hao ndio wanapewa mstari wa mbele. Nyinyi mnajua hii maneno? Ukiangalia census ya Kenya, Wakikuyu ndio wako wengi. Wako milioni 8, si ndio? Wanafuatwa na Waluhya milioni 7. Wanafuatwa na Wajaluo milioni 5. Wanafuatwa na Wakalenjin ni milioni 4 ama ngapi? Ama namna gani? Sasa bwana sisi. Sasa sisi bwana. Sasa bwana Waluhya bwana. Wale watu wametupita wote bwana. Sasa watu wanasema labda Kalonzo bwana ndio wakamba pepe kwa kitu. Sasa bwana sisi tukozea Mungu nini bwana? Sisi hatuwezi pata kwa hiki kitu bwana. Ama nyinyi vile mnacheza na kura ndio watu wanaudharau namna hii. Sisi tulipeleka watu huko mbele kuongoza sisi kina Wetangula, si ndio? Wamefika huko wamesahau kaza hizo Wetangula anatembea na mipina akipiga watu kwa matanga. Wakati wenzake wanaogelea kwa bahari, nika yuhamuidi sini mwasoka saa hii. Hii maneno kweli kuna mahali tunaenda kweli? Na mimi naambia wale viongozi wengine ambao wasikii maneno naambia wanapingana huko. Lazima tujipange ama namna gani? Lazima tujipange huko mbele na jipanga namna gani ili ile haki yetu ya kutoa ushuru pia pate kurudi wapi ujanyibani. Ama namna gani? Sasa mimi ningependa kuona watu wakisema kwamba wakati wa mabadiliko imefika. Waje nione kwa mikono. Na sisi tumesema mambo ya Ford Kenya tutaki. Hatutaki kuingilia mtu, si ndio? Lakini chama cha Wamalwa, wakati Wamalwa alikufa, mambo ya chama yake ilifanya nini? Yeye kana nikubiri, si ndio? Mwenye kubiri salama mama ana kweli. Mimi ningependa niambie watu yangu ya Bungoma. Wale wanasema watapiga Natembeya agenda huko. Nenya kuja Bungoma, mbona mwana mu bukusuke je kaa kupenjuka kama futi. Nitaenda huko mchana zaidi usiku. Nione yule ambaye atakuja agonge mimi ni mwake damu. Mbukusu anigonge na fimbo. Mimi ni mwake damu. Nitaenda huko nione huyo mjinga ni nani. Maana huko kwa shimo hata una habari kwamba huko kwa shimo. Wanakutoa ewe kierere kierere usikima neno. Tuko kwa shimo. Mimi nikupatia mbegu nimekupatia mkono kwa shimo. Uko na jukumu ya kushika hii mkono ili nikuvute utoke. Ama namna gani? Lakini nikileta mkono na ukatai nitakutoa aje? Si ni ngumu? Ama nikitaka kubeba kwa mgongo, tuenda kuvuka mto daraja nimekuweka kwa mgongo. Unajishikilia ama uirengeka za mgongo? Unajishikilia, si ndio? Maana usipojishikilia utafanya nini? Najaribu kuambia hivi. Wakati tunaleta mbegu kama hii, wakati tunaleta miradi ya wenawiri, wakati tunajenga barabara, wakati tunaunda mashule, wakati tunalenda basari, serikali inajaribu kukondoa kwa shimo. Wewe pia uko na jukumu la kujishikilia. Uzikae tu kule nyumbani na kulalamika ama namna gani? Ni kama msichana mrembo, wewe unataka bwana. Na unaamka asubuhi naomba Mwenyezi Mungu na utoke kwa nyumba. Wewe unaomba tu, si ndio? Paka Roho Mtakatifu na kushika na utoke kwa nyumba. Si lazima uombe na uende kwa mtoni ama namna gani? Lazima uombe na uende kwa kanisani ama namna gani? Lazima uombe na uende kwa soko. Lazima uone atakao kwenda kwa baa, enda kwa baa. Ama namna gani? Labda bwana yako hapo huko. Usipotoka huwezi kukutana na yeye, si ndio? Hata sisi wakati tunaleta mbegu, nataka watu wetu tuende kwa shamba sasa. Hii mbegu haiwezi kujilea peke yake. Ama namna gani? Nataka wazee, wamama na vijana wetu. Hii mambo ya kufukuza umaskini ni harambee. Serikali inafanya hivi na pia nyinyi mnafanya. Ama namna gani? Hatutaki wamama wa kweli wanafanya kazi ya shamba peke yake. Tangu tupate uhuru, Mzee Jomo Kenyatta alikuwa president wa Kenya miaka 15. Nyinyi mnajua namna hiyo? Alikufia kwa ofisi.
Mwai Kibaki marehemu akakuwa president miaka 10, si ndio? Yeye akakuwa 25. Uhuru Kenyatta akakuwa president miaka 10, ikakuwa 35. Jamii ya Kikuyu wamesema hiyo imewatosha. Hawataki mambo ya ulafi, hiyo imewatosha. Jamii ya Kalenjin mzee Moi aligonga 24. Hiyo record hata tukizi miaka mingapi haitawahi kunjwa. 24. Mheshimiwa Ruto hako saa hizi ndio? Mungu akimjalia aenda yake 10 itakuwa ameonga miaka 34 Kalenjin. Jamii mbili imegonga miaka 69 hapa rais wa Kenya, si ndio? Wapiga bwana. Hata kwa jeshi maji, hata kwa jeshi, kwa maana ya jeshi wajikuwa wamekuwa na kibochi, wamekuwa na karangi, majeneral posta, wakapa wamekuwa na ndolo, wamekuwa na mlinge, wamekuwa na kianga, sindio? Wajalo wako nayo saizi anaitwa Ugola, wasamala wakuwa na jeneral Mahamud, sinye mnajua hii maneno? Ule kosi kulikuwa na jeneral Kibwana, kulikuwa na Mwadhezi. Waluya bwana. Mabaya omba Mwenyezi Mungu, omba hii maisha mabaya fanye nini? Na mwambie Mungu, going forward nitachagua viongozi wa siasa ambao ni wazuri, ama namna gani? Sasa watu wetu, najua kuna watu bwana wamekuja kumchokoza hapa, watu wametoka kaunti yao wanaleta vita Tanzania. Mimi najua mikutano yetu huwa tupigani, sio? Hata mama anakuja na katoto, nakana katoka mkutano, anapewa bibi yake anaenda nyumbani. Ama namna gani? Sasa wajamaa bwana wanakuja na vijana wamebeba mipini. Wanakuja kutupiga na pini. Wengine wamenua polisi bwana wanapiga mimi marizazi kwa kibugu. Washindwe. Hata makosa yangu siyafungulia mirija ila kuja wanina pesa yetu bwana. Sasa kama ningekuwa hivyo hivyo leo mngeniulize hivi ni 100 hii ilikuwa inaenda wapi? Tawiri ilikuwa inaenda wapi? Baza ilikuwa inaenda wapi? Pesa barabara ilikuwa inaenda wapi? Jamani, hadi mimi nakubali kule pesa ndio wanipende? Mimi nawaambia mapenzi ya watu wa Tanzania inanikosha mimi. Sitaki mapenzi yao, si ndio? Nao pia ikuja hapa kwetu wakileta ujinga lazima tuwakataze. Tunakaribisha wageni wakuja hapa wafanya watu waburudike, lakini mambo ya uongozi wa Tanzania watuachie. Sisi tunajua mahali tunaenda. Ama namna gani? Kama jamii ya Western nilikuwa naambia watu. Kingpin. Katika ile kitu kubwa ile hatujawahi fika huko. Na Kenya hii waje niwaambie wale walio mko hapa mko namba 2 katika population ya Kenya. Lakini hatujawahi kuwa hata na kiti ya LP commander peke yake. Tangu tupate uhuru hakuna hata commander yetu peke yake. Jamii zingine zinapata sisi bado. Mimi nikiongea hivi songei ukabila. Ukitaka kuwa mahali Kenya hii lazima unaanza na jamii yako wakuunge mkono uende ongea na wengine. Na namna gani? Ukiona Uhuru Kenyatta alisimama na watu yake. Akaenda akakuwa president, si ndio? William Ruto amesimama na watu yake. Ameenda amekuwa na president, si ndio? Saizi Kalonzo amesimama na Wakamba. Akiko hawa Wakamba wanapata homa wote. Mimi najua hiyo. Raila amesimama na Wajaluo, si ndio? Mbona ikifika kwa Mluhya akisema Mluhya washikane wanasema ni ukabila. Why? Mbona anasema ni ukabila? Sasa tunapeleka mtu mmoja
watu wawili wanakula kwa niaba ya jamii, watu wengine wote wamekuwa kwa uchochole. Sisi tumesema hii maneno lazima ibadilike. Ama namna gani? Sisi hatutaki kunyanyaza mtu, lakini kwa ile meza kubwa tutaenda kwa kama jamii, haitaenda kama mtu mmoja. Ili mali yetu, our share, the 14% of the natural resources, lazima ifike Western. Ama namna gani? Na Western, na kazi hizo wote, ama namna gani? Iko jamii yote Western, ama namna gani? Sisi kupendana kuhakikisha kwamba mmoja wetu ameenda kwa hiyo meza, akijenga lami tunakanyaga wote. Akileta maji tunakanyaga wote. Akileta kazi tunagawana. Ama namna gani watoto? Mimi mtakubali tuendelee kukaa namna hii kweli? Mukisema ati Natembeya, angalia Natembeya muweke kwa national politics. Natembeya anaapia wapi kwa national politics? Wale watu wajasoma kama Nuru Okanga ndio wanaweza anza kusema mambo ya hii mambo ya Natembeya. Lakini sisi watu ambao tunajua mahali tunatoka na tunaenda, tumejua wiki msali Mudavadi ndio next president 2032. So nataka kuambia tuko tayari na tumejitayarisha. Tunajua kiongozi wetu ambaye tuliapisha, watu wa Western wote mnajua headquarter yenu ni wapi, na tulichukua wiki msali tukampea mkuki katika Bugungu Stadium. Wale ukwe mtu wa Busia, ukwe mtu wa Bungoma, mnajua mahali mnatoka. So nawaambia Wycliffe Musalia Mudavadi ndio next president. Tunataka kumuona Natembeya hapo hivyo. Tunakuambia kama Waluhya, jaribu uone. Nyinyi mmeshashindwa. Ukiangalia Mudavadi ameshashindwa. Unaswali. Ati sasa mtu kama Mudavadi Mudavadi alishaisha. Huyo ni kama ile kiatu ilishaisha song. Huyo sisi hatumtambui. Ukiangalia mtu kama Weta, huyo hakuna. Sisi hatuwezi kubali ati kiongozi mwenye anapigwa na bibi. Hiyo kitu tumekataa. Sisi tunasema ile kitu yenye kiko, Natembeya aendelee mbele. Ukiangalia Natembeya saa hii huko Western, yeye ndo anaimbwa. Hata ukimwangalia anaimbwa. Anaimbwa vibaya sana. Yeye ndo anaimbwa. Na ile kitu tunasema, mimi kama Mluhya nitasimama nikisema Natembeya tosha, Natembeya 2032 yeye ndo Kingpin wa Luhya. Maana sisi hakuna mwenye atakuja kutuambia Mlembe Nation. Wenye anatuambia ndio waliitwa na miguu ya kuku na ugali na Ruto kwa State House. Walituambia hivyo. Bana walienda walinunua waliuza, wanauza right ya Luhya kwa chakula. Hiyo hatuwezi kubali. Watu wanauza right ya chakula ya Luhya kwa chakula. Hiyo ni kama Esau akiuza right yake kwa sababu ya chakula. Mimi nawafananisha na Esau. Mudavadi ni Esau. Wetangula ni Esau. Hao ni ma Esau. Na tuwataki. Esau ni yule mwenye aliuza birthright yake. Esau, unaona? Aliuza birthright yake kwa sababu ya chakula. Kwa hivyo hao wanauza birthright ya Waluhya. Hatutakubali Waluhya sisi birthright yetu kuuzwa. Hiyo kitu tumekataa kabisa. Kwa hivyo sisi tunasema Natembeya yeye ndio kiongozi mwenye astuki na atishwi. Ukiangalia ameambia Weta vizuri sana. Wewe ile kitu ile maku uko nayo ni ya kutahiri. Sio maki, yeye ako na maki nyingi. Hizo ni vitu zenye amesema na ni ukweli. Ni ukweli. Weta hatu hakuna kitu mahali Weta anatupeleka. Hakuna. Kuna swali hapo. Niko na concern mheshimiwa. Hao wenye unasema ni wale bana. Order. Hao watu ni wale. Order sawa. Sisi Waluhya. Wewe ni Mjaluo bwana, acha kwa. Mimi ni Mluhya na hao ni Waluhya na hiyo ni baki ya Waluhya. Order sawa. Sisi tuko Waluhya. Mimi naongea kama Mluhya na hao ni Waluhya wetu. Na lazima order sawa. Lazima tuwakosoe. Lazima tukosoe Waluhya. Kwa sababu ile kitu yenye kiko mbano wanataka kufinyilia kijana wetu mwenye sahia. Sahia ndo anaenda kuwa next. Yeye ndo anaenda kuwa next wa mali wa kijana. Na ule mtu anaweza sikanisha Waluhya ni Natembeya peke yake. Hao wengine wameshindwa. Mudavadi ameshakuwa ni deputy prime minister. Alisaidia Mluhya mgani. Ameshakuwa minister of local government. Amesaidia Mluhya kani. Zaidi huyu amepatiwa speaker. Ile kitu yenye kiko tunasema 2032. Haya, nakuja kwa Kalonzo. Mambo ya 2032, 27. Ndugu zangu, mimi nawaambianga ukweli. Na tusiendelee kudanganyana. 2032 ndugu zangu, kama wewe unatoka Western, usijaribu ndugu zangu ati unaamuka unaenda kupiga kura.
Mimi nawaambia ukweli. Hii kiti ilishaenda. Na ndio maana hapa Bomet mliona Ruto aliulizwa watu walikuwa wanaleta kelele. Akauliza akaulizwa alisema aje kama mnaona tufanyi kazi tukutanieni wapi kwa debe. And then ndugu yangu uko hapa unaanza kutuambia mambo ya Kalonzo. Aki, Kalonzo tosha. Kalonzo mimi nataka kuambia na wahurumia kama wewe hapa kama oria wewe una support Kalonzo na kuombea wewe venye naona utakufa kama hujaichagua president wa Kenya. Juu mimi nimeshajua nilijaribu kufuata hiyo njia nikaona Mungu usinichukue nitoke Kenya kama sijachagua president. Ndio 2022 ndio nimechagua president wa Kenya wa kwanza. So mimi nataka kuambia kama wewe uko hapa umezaliwa 1990 na umekuwa ukipigia nisitaje na sitaki kutaja kama wewe bado utafuata Kalonzo utaendelea kulia na baadaye uanze kusema ni nani alikuroga. Vitu zingine haitakani kuambiwa. Hii vitu Ruto ameshaenda na asubuhi na mimi kitu nasema sisi kama watu wa Mlembe tuko tayari kuchukua usukani na sisi tukichukua mashemeji tuwezi waacha. Tutawapea mfuko mkuu mnakula pole pole na unataka unanao tuuze mkuu. Tumejaribu kusukuma ndugu zetu bwana. Mashemeji hata kama mnatudharau tumewasukuma mpaka hata tumechoka. Tunawasukuma baadaye mnakuja kunatulilia nani kachukua. Raundi hii tumesema na nyinyi mtusupport. Deni mutalipa, mupende musipende. Deni yetu, miaka 25, mutatulipa deni yetu. Mi sina swali. Mweka maswali.